Halo mtumishi. Habari yako bwana? Salama, habari mzima tu. Sisi nashukuru Mungu uzima upo. Bwana mtumishi, kiufupi bwana nimependa sana huduma yako. Sasa nilikuwa na kuomba leo uje nyumbani hapa bwana angalau tuongee mawili matatu. Unaongea na John, mume wake na Rose. Usiwaze, chukua bodaboda, mimi nitamlipa. Chukua bodaboda, njoo naye nyumbani hapo. Amina, amina mtumishi. Mtumishi? Naam. Rafiki? Rafiki asante. Karibu sana. Asante sana. Karibu wewe. Asante. Karibu tuko ndani. Asante. Nashukuru sana kijana mtumishi. Karibu. Amina. Karibu ndani. Asante. Poje. Karibu bwana mtumishi. Nashukuru sana. Si. Karibu. Asante sana. Mm. Jambo la neema maana. Eh. Niliona kama hadithi vile. Mm. Nashukuru sana. Sasa bwana mtumishi. Sasa mimi bwana nilichokusema nikuite kwa sababu nimepata sifa ya huduma yako unayotoa. Amina, amina. Sasa nikaona mko wangu kila siku anambia bwana mtumishi huduma yake ipo hivi. Kwao nikavutiwa. Nikaona bwana isiwe kesi. Acha leo hii nadhani itakuwa mwanzo na uendelevu. Mimi ninachoweza kusema jambo la neema sana maana sisi wote tunafanya kwa ajili ya Mungu tunafika kwenye nchi ile ambayo tumeandaliwa. Kweli kabisa. Nashukuru sana. Nakupongeza sana. Amina, amina. Sasa bwana mtumishi, bila kupoteza muda mwa sijui kinywaji gani unatumia. Ukiniletea milinda tutakuwa vizuri. Kweli? Basi ngoja nikuchukulie. Amina, amina. Ubarikiwe kwa hilo. Asante sana. Balozi mcheshi bana. Nyumba nzuri sana pendwa. Umesharejea? Nimechukua tu hapo. Nashukuru sana. Bwana hizi. Mimi na ubarikiwe. Sasa upena bwana hapo bwana watoto sijui. Wewe fungua chukua na amani mtumishi. Unaweza ukafungua tu mtumishi. Hamna shida. Saidi. Samani lakini. Hamna shida. Amina, amina ubarikiwe sana. Karibu sana. Maana tunafundishwa katika utoaji na baraka yake. Eche? Nashukuru bwana mtumishi. Karibu sana mtumishi. Nashukuru kwanza nimejisikia baraka sana kufika nyumbani kwa mtumishi. Jioni nilikuwa kila siku nimemzoea mke wako Tulozi, tunafanya naye huduma, nikuuliza baba anasema uko busy na majukumu. Tunaendelea na maombi lakini nimeshukuru sana na nimemshukuru Mungu kwa hili kwa sababu umeona kitu ambacho tulikuwa tunakiomba kimeshafanikiwa. Naamini kila kitu kina mdaa. Amina, amina. Karibu sana mtumishi. Asante sana. Sambura kakale maana unaona vipi kange siaoni yako wapi? Hebu tafuta vizuri mayai kwani hamna humo. Nosielewe sasa. Tani cheza kwa nani? Na maana kusaka kutia mtumishi ya Soroma gani? Ma guruba hapo. Mtumishi. Naomba mimi niko wapi? Mbona mapema sana? Hapana, kwa sababu hata yeye nimekuja kwa sababu Rose ni mpenzi wangu mwenzangu ni mtumishi wa kanisa langu na huduma nayo niendesha. Maana kulikuwa na mahali naenda kufanya huduma. Lakini Rose yuko njiani. Acha tu aje akukute hapo salimie mtumishi atafanya kile kukuta. Kuwa na amani. Amani yangu mimi kwa yote ulioniambia amani ipo na pia kuwa na amani kwa ajili ya hili. Kinachotoa. Basi sawa, twende nikusindikize. Hamna shida. Kubarikiwa lakini. Nashukuru sana. Amina, amina. Amina. Sasa mtumishi. Ndio. Sasa.
kufanya hapa leo kidogo nimekuwa na amani. Kabisa, kabisa. Mtumishi. Mambo gani haya mtumishi? Sikutegemea zambi kama hii ndugu yangu.